apa mlipata ara dukigana ya kule bunge no wega wake nake kururia dakiyagitie tondu na twikuria bunge make kuria cafeteria muduro tuguragira chai na madathi no no kururia Uko wone jumete na korea kishagi na korea mukuru ini ni mwaigwa ni MP in law wa waziri na haikanitia kuhuguito mukuru ini na nikio tularika na ilanake waziri tulikubaliana hata kama maumau haikuwa ipitia mukuru ini wewe tutaitaftia njia ya kando ingie huko kwa in-laws kwa sababu lazima ukileta mahali tunapata vile inafanya nini inaingia kwa hivyo maumau bado tunaona itapitia huko so ukitengeneza hapa tunaongeza kidogo pale 50-60 kilometers hapo ndani kidogo mkoroeni inapita hapo na inakuwa sawa leo dikweta kwa ikarato nejo ni mkwareti na nitokweta tuwarerio ni waziri waziri tuwedete muno na tulake la mwuri tutoria buge ni ura nake rato nyitirira na nilato kenya ni ura rato rana hamwe na hivi no ni kweta kakuga Dini wa maudu maramuna adi nabere na nimurona maita maige ni jukira gatene ni gatha gathi komutare ya maudu kura kwa inoro na kura kwa citizen maudu macio jikaga tondu na ni ngai ni ahete kiheo kiu gia kutaura maudu ma siasa na nitrona kaudu fani muno tondu andu aya twahotire maugire tuina mahota magithi kuria igotine inene makirwo mane mwahotwo na mwitikire ni mwahotwo na makioneka tambete kia ni mahotwo no riu ninge maracokire marauga marathire marakoma mararerio ni muraika tutaramenya ni uriku marerwa ati nio mahotete ikindu diga mwanyi do rocio ghost ni ura maruga ni muraika no ni turora ni ghost ira marerio tuku to twa meragi nya matuonie ucio ramera ati ni mahotire matiratuonia riu makuga ni mahotire makauga uhingurwo sava ukamuria sava ri kumurauge hingurwo na ginyagia nituramenya wega githurano giekirwo na gikirikira haria polling station makauga ni marenda miario twamera tuikare thi twarie na kio mauga ni mekwenda miario na makauga akorwo tutikwaria tuguthie maandamano tukamera ukai tuikare thi nigetha twarie twamera tuikare thi twarie ningi makauga tutirenda kwaria turorete na guku turenda kwaria turorete na guku tuga turore na guku makauga itisho twikeirwo hau ticio turenda turenda thi muthondeke itici na rwa rwa ngodu twathondeka rwa rwa ngodu makauga turenda riu ningi muthi muthondeke itici na rwa rwa muruthi andu a maratutwara ou marauga IBC ni turenda ecenjio uria irathi guthondekwo tutirenda ithondekwo uguo murauga bas munene aramera haya ni tugaikare thi murenda watuike chairman ona mwari heo burundi ngatuike chairman ni tukumwoya na no tukamuhota riu andu acio twamera uguo riu ningi marambiriria kuga ehe IBC no riu ni ndigoguo ati gatundu no thii kona ka IBC kayo gatundu cao thii kona ka IBC kayo nyeri ikona ka IBC kayo andu acio kweri ni maramenya kuria marathii ithu no turumiriria andu mataramenya kuria marathii ni turamenya wega kiria marageria gwika no guthukiriria nigetha magerie gutweheria mubango-ini na mutaratara wa maendeleo na sisi tunaambia rais wetu president William Samoei Ruto wakiwa na deputy wake Rigathi Gachagua wakae focused wasikubali kuwa distracted hata kidogo kwa sababu tunajua ya kwamba wao wamejitayarisha kutengeneza economy ya Kenya sasa muangalie muone hapa tushaanza kutengeneza na mheshimiwa wetu anatupatia basari watoto wasome muangalie muone yale mambo ambayo serikali inafanya kuangusha bei ya unga imeanguka imekuja chini na hiyo pia walikuwa wamesema yangusha ndio waache maandamano. Vile wamesikia inaanguka tena wamesema hapana, tunataka ikuje 100. Na itafika, itafika hapo 100. Sijui watasema nini. Kwa sababu this government is serious. So we want to ask our president, just remain focused. Na wewe utekeleze wajibu wako kulingana na vile ulipewa na Wakenya. Na hawa Wakenya wenyewe wanaona na wanajua na wanaelewa. Ile kazi walikupatia wewe unafanya. Kanado ite nimo kia da thirikari ikigaya nuo ati ndeto igithire nimo kwenda gano nimo renda hari shekinywe na mumenya mudu ni turamunyitire wega na hau bere ni aratresi ni ya renda hari shek no ri ya rambiriria kwari uhoro wa nyamwire itagwo accord ni mura igwire akiuga arambiriria kwari uhoro wa Kofi Annan ni ro turamenyire ora ti hari shek ya renda arenda nusu mukate arenda ati atinirio thirikari nuthu atinirio nduthu arutirwo ko atinirio nduthu arutirwo ko sisi tumesema we will stay focused na president wetu akaya kwa papo kwa hapo na tunajua kwamba tutafaulu na vile tulimshinda tutaendelea kumshinda na amenyere uniano gete ahuruke ainuke na gete hiyo gitanadhira na hapo ndio tutakaa
Nigo ando itu agatundu north. Asanteni sana. Ndake na muno niguka guko. Itura rere agatundu north. Na ndake na niguka igogona idha koguo. Wanafunzi tunawatakia kila laheri. Mukisoma. Nigo nagi ndo tukiri na maziri vitu. Hapa mulipata. Ana tukikana naye kule bunge. No ya gawa ake na ake kuru ria daki ya agetia. Toto natuwe kuri ya buge maka, kuri ya kafeteria. Muduro tukura gira shai na madadi. No! No kuru ria. Uko ugode jumete na kuri ya gisha gina kuri ya mukuru ini. Ni mwaigua ni EMP in law kwa waziri. Na ahika nitike kuhuguito mukuru ini. Na nikio tulaharika nire na ake waziri tulikubaliana. Hata kama maumau haikuwa ipitia mkuro ini, wewe tutaitaftia njia ya kando ingie huko kwa in-laws. Kwa sababu lazima ukileta mahali tunapata vile inafanya nini? Inaingia. Kwa hivyo maumau bado tunaona itapitia huko. So ukitengeneza hapa, tunaongeza kidogo pale 50-60 kilometers hapo ndani kidogo mkuro ini inapita hapo. Na inakuwa sawa. Leo dikweta kwa hikana tuwa nijoni muku wale tie. Na nito kweta tuwa rilio ni waziri. Waziri tuwedete muno. Na tulake na mwuri tutoria buge. Niura nake rato nyi itelera. Na niratu kenya niura rato rana hamwe na hivi. No ni kweta kakuga. Dini wa maudu maramu na adina apere. Na nimurona maita maige. Nijo kira katene ni gatha gani kumutare ya maudu kura kwa inoro. Na kura kwa citizen. Maudu masho jikaga. Todo na niga inia hete kiheo kio giyako taura maudu masi yasa. Na netrona kaudu fani muno. Todo adoya tuwa hoti na maugiru tina mahota. Magithi kuhuri ya igoti ne inene. Makiruma ni muahotuo na muwete kire ni muahotuo. Na makioneka tambete kia ni maahotuo. Nori unige marasho kire marauga. Maradi ya marakoma. Marari yoni muraika tutaramenya ni ureko. Mariru wate niyo maahote ete. Ikidwe. Diga ya mwanyi doro shio. Ghost lura maruga ni muraika no nitrora ni ghost ira mari rio tuko to twa meragi nya matonie ucio ra mera te ni mahotire matiratonia ndu makuga ni mahotire makauga uhinguruo sava ukamoria sava ri kumurauge hinguruo na nginyagia nituramenya wega githurano giekiru na gikirikira haria polling station makauga ni marenda miario twa mera tuikare ni twarie na tio mauga ni mekwenda miario na makauga akoto tuikwaria tuguthie maandamano tukamera ukai tuikare the nigera twarie twa mera tuikare the twarie ninge makauga tutirenda kwaria turorete na guku turenda kwaria turorete na guku tuga turore na guku makauga itisho tweke iwo hau ticho turenda turenda thi muthondeke itishi na rwa rwa ngodu twa thondeka rwa rwa ngodu makauga turenda riu ninge muthi muthondeke itishi na rwa rwa muruthi adu amara tutwaro marauga IBC ni turenda shedio urera ni guthondeko tutirenda thondeko ugo murauga bas munene aramera haya ni tugeikarethe murenda watuke chairman ona mwari heo burundi gatuke chairman ni tukumoya ana tukamhota riu adu acio twamera ugo riu ninge marambiriria kuga ehe IBC no riu ni divovo atega tondonothi kona ka IBC kayo gatondo sao thi kona ka IBC kayo nyeri kona ka IBC ka adu acio kweri ni maramenya kuria marathie ithu no turumiriria adu mataramenya kuria marathie ni turamenya wega kira marageria gweka no guthukiriria nigetha mageria gutweheria mufango ine na mutaratara wa maendeleo na sisi tunaambia rais wetu president William Samoei Ruto wakiwa na deputy wake Rigathi Gachagua wakae focused wasikubali kuwa distracted hata kidogo kwa sababu tunajua ya kwamba wao wamejitayarisha kutengeneza economy ya Kenya. Sasa muangalie muone hapa tushaanza kutengeneza na mheshimiwa wetu anatupatia basari watoto wasome. Muangalie muone yale mambo ambayo serikali inafanya kuangusha bei ya unga imeanguka imekuja chini. Na hiyo pia walikuwa wamesema yangusha ndio waache maandamano. Vile wamesikia inaanguka tena wamesema hapana, tunataka ikuje 100. Na itafika, itafika hapo 100. Sijui watasema nini. Kwa sababu this government is serious. So we want to ask our president, just remain focused. Na wewe utekeleze wajibu wako kulingana na vile ulipewa na Wakenya. Na hawa Wakenya wenyewe wanaona na wanajua na wanaelewa ile kazi walikupatia wewe unafanya. Kanado ite ni mungu kia dadiri gari ya kegaya nuo ati ndeto ingedhile. Ni mungu kwenye gaya nuo. Ni mure na hadi sheki nyue. Na mwemenya mwodone tulamu njitire wega. Na hau bere ni ya tureshi ya gare da hadi sheki. Nore ni ya rapeli ya kuwario horoa nyamwele ya itago akord. Ni mwena igwili ya kiuga. Rapeli ya kuwario horoa Kofi Annan. Hapa mulipata. Ana tukikana ya kule bunge.
no wega wake nake kururia ndakiyagitie tondu natwe kuria buge make kuria cafeteria mudro tuguragira chai na madathi no no kururia eh uko gore nyumite na kuria gicagi na kuria mukurwaini ni mwaigua ni MP in law wa waziri na haikanitie ko gwito mukurwaini na nikio turarikaneira nake waziri tulikubaliana hata kama maumau haikuwa ipitie mukurwaini wewe tutaitafutia njia ya kando ingie huko kwa in-laws kwa sababu lazima ukileta mahali tunapata vile inafanya nini inaingia kwa hivyo maumau bado tunaona itapitia huko so ukitengeneza hapa tunaongeza kidogo pale 50-60 kilometers hapo ndani kidogo mukurwaini inapita hapo na inakuwa sawa leo dikweta kwa ikarato ni jweni mkwaretie na nitokweta tuwarelio ni waziri waziri tuwedete muno na tulake na mwuri tutoria buge ni ura nake rato nyitirira na niratu kenia ni ura rato rana hamwe na hivi no ni kweta kakuga dhini wa maudu maramuna adina apere na ni mrona maita maige ni jokira katene ni gatha gathi kumutareli ya maudu kura kwa Inoro na kura kwa Citizen maudu masho jikaga todo nani gani hata kiheo kio gya ko taura maudu ma siasa na nitrona kaudu fani muno todo adwa twa hotire maugira tuina mahota magithi kuria igoti ne inene makirwo mane mwahotwo na mwitikire ne mwahotwo na makioneka tambete kia ne mahotwo no riu ningi maracokire marauga marathire marakoma marariyo ni muraika tutaramenya ni uriku marirwa ati ni mahotete ikinde diga mwanjo rocio Ghost lura maruga ni muraika no ni turora ni ghost ira maririo tuko to twa meragi nya matuonie ucio ra mera ati ni mahotire matiratuonia riu makuga ni mahotire makauga uhingurwo sava ukamuria sava iri kumurauge hingurwo na nginyagia ni turamenya wega githurano giekirwo na gikirikira haria polling station makauga ni marenda miario to mera tuikare ni twarie na kio mauga ni mekwenda miario na makauga akoto tuikwaria tuguthie maandamano tukamera ukai tuikare the nigera twarie to mera tuikare the twarie ninge makauga tutirenda kwaria turorete na guku turenda kwaria turorete na guku tuga turore na guku makauga itisho twekeirwo hau ticho turenda turenda thi muthondeke itisho na rwa rwa ngodu twathondeka rwa rwa ngodu makauga turenda riu ninge muthi muthondeke itisho na rwa rwa muruthi adu amara tutwaro marauga IBC ni turenda ecenjio urira ni guthondekwo tutirenda thondekwo ugwo murauga bas munene aramera haya ni tugaikare the murenda watuike chairman ona mwari heo burundi gatuike chairman ni tukumoya ana tukamhota riu adu acio twamera ugwo riu ningi marambiriria kuga ehe IBC no riu ni divovwo ate gatundu no thie kona ka IBC kayo gatundu sao thie kona ka IBC kayo nyeri kona ka IBC ka adu acio kweri ni maramenya kuria marathie ithu no turumiriria adu mataramenya kuria marathie ni turamenya wega kira marageria gweka no guthukiriria nigetha magerie gutweheria mufamboini na mutaratara wa maendeleo na sisi tunaambia rais wetu president William Samoei Ruto wakiwa na deputy wake Rigathi Gachagua wakae focused wasikubali kuwa distracted hata kidogo kwa sababu tunajua ya kwamba wao wamejitayarisha kutengeneza economy ya Kenya sasa muangalie muone hapa tushaanza kutengeneza na mheshimiwa wetu anatupatia basari watoto wasome muangalie muone yale mambo ambayo serikali inafanya kuangusha bei ya unga imeanguka imekuja chini na hiyo pia walikuwa wamesema yangusha ndio waache maandamano vile wamesikia inaanguka tena wamesema hapana tunataka ikuje 100 na itafika itafika hapo 100 sijui watasema nini kwa sababu this government is serious so we want to ask our president just remain focused na wewe utekeleze wajibu wako kulingana na vile ulipewa na Wakenya na hawa Wakenya wenyewe wanaona na wanajua na wanaelewa ile kazi walikupatia wewe unafanya Kanado ite ni muki ya dadhi rigari ya kega ya nuo ati ndeto igethire. Ni muku ndega ya nuo. Ni mure na hadi sheki nyue. Na mumenya mudu ni turamunyitire wega. Na hau mbere ni ara tureshire gi arenda hadi sheki. No ri ara tereria kwaria uhoro wa nyamwe ri aitago accord. Ni mura igiri akiuga. Ara tereria kwaria uhoro wa Kofi Annan. Ni ro turamenyire ora ti hadi sheki arenda. Arenda nusu mukate. Arenda ati atinirio thirikari nuthu. Atinirio nuthu arutirwo ko. Atinirio nuthu arutirwo ko. Sisi tumesema we will stay focused na president wetu atakayekuwa hapo kwa hapo na tunajua ya kwamba tutafaulu na vile tulimshinda tutaendelea kumshinda na amenyere uniano gete ahuruke ainuke na geteo gitanathira na hapo ndio tutakaa ni kwa ndio akatondo north
asanteni sana ndake na mwono niguka guko itura reli ya todo north na ndake na niguka igogona idakoguo wanafunzi tunawatakia kila laheri mkisoma leo nani tukiri na maziri wetu.